Serikali ya kaunti ya Busia wakiongozwa na naibu gavana Kizito Wangalawa, mawaziri Hillary Makhulu, Bernadette Muyomi na aliyekuwa waziri wa elimu Azida Ali kujitokeza na kumuunga mkono azma yake. Kwenye mkutano ambao ulihudhuriwa na Otoma, Wangalawa kumradhi, alimsuta Ojamonga kwa kuchangia maendeleo hafifu kwenye kaunti hiyo, huku akidai kuwa Ojamonga alishiriki wizi wa kura kwenye uchaguzi wa mchujo. Vilevile Wangalawa na Otoma wamekashifu vikali Ojamonga kwa kumwaibisha mgombezi wa urais wa NASA Raila Odinga kwenye uwanja wa Busia. Kule Budalangi ule alipita alikuwa Otuoma. Kule Samia ule alipita alikuwa Otuoma. Kule Butu la Marachi ule alipita alikuwa Otuoma. Hapa Matayos yote sub county alipita alikuwa Otuoma. Nambale alikuwa Otuoma. Vituo mingi sana kule Teso Otuoma alishinda. Ojamonga kaiba kura. Ojamonga kaiba kura. Mtakubali tena kura ya Otuoma ibiwe? Mutapigia Otuoma kura? Mutalinda kura ya Otuoma? Unajua ya mtu amezoea vitu ya ukora. Sisi mambo ya devolution ilikuwa kusaidia watu yetu. Tunataka kuona maendeleo paka kwa vijiji. Unajua tulikuwa tunahangaika kama hivi vitu iko Nairobi. Sasa vitu tumengangana Nairobi, tumeleta hapa. Tena iko jamaa ingine anataka kuhangaisha sisi. Ukiangalia pesa ya wamama kufanya biashara hakuna. Ama huwa mnapata? Kwingineko, viongozi wa mrengo wa NASA kaunti ya Nakuru pamoja na wawaniaji wamekashifu vikali uchapishaji